Hey good people, welcome back to my YouTube channel. My name is Sine Azel guys, and welcome to the Explores. So today is on a Sunday, it's around 10. I woke up late guys, so I decided to do a vlog of the activities that I'm going to do. Sijui kama nitaweza kwenda kanisa ama sita make, I don't know. Let's see how the day goes. I'm just preparing breakfast, nishapika chai, and I'm warming food. We don't usually take snacks to jizoesha breakfast ni chai na zile food zilibaki za supper. That's what we take in the morning. So sisi na snack hapana, za no. So guys, hope you love the video. If you do, give it a thumbs up, comment, share. And comment down below the kind of video you want me to be doing. If it's vlogs, please tell me, comment down below. How many other kinds then you know I do better, please let's interact guys. So namaliza then to have breakfast, jika tunamikwenda kanisa, atuko tunataka kumiss kanisa leo. And another time in the end. So guys, wacha ni wachi hapa. Let's see how the day goes. So guys, we had to pass hapa kwa daktari na nimeleta mesan as people, so niende nimeleta hapa at least angaliwe kifua, then we go tujue what next. Agile shopping now. So guys, I'm at the supermarket. We're going to shopping, then we have to go say hi to people. So we're going to go visit relatives. Then after that, maybe I'll show you the dance girls. Yeah, I'm going to vlog it to the supermarket because I'm going to go and see. Ndio tumesema hapa nje. Watu wao wanapiga kelele nyuma. So ndio tuko kwa entrance. Yeah, we just finished doing shopping. And love that on the safari. Havela na nini? Naonyeshana tu la bit. Hebu nionyesha hapa kingine. Yo tenía delgado, yo quería que yo de Welcome back to our YouTube channel, The Explores. My name is Zini, as you know guys. So today I'm in Nyeri town asking people what we are celebrating today. Today is on a holiday. I want to know if people understand what they are celebrating. So guys,
nakuwa ngumu sana kufanya street interview. Hopefully nitapata 2 or 3 people. Sitaki hata kupata watu wengi. Just enjoy the little video. Sita haitakuwa long. I just wanted to be like 5 minutes or so. Then unajua sio kila mtu anataka kuwa on camera, so guys you have to understand. So guys, now I want us to start the video. Sijui nitaanza wapi. I'll just go nikipata mtu tu off guard na mwambia if naweza mfanya interview, because you know and I'm being straight to interview. So guys, hope you enjoy the video. Give it a thumbs up, comment what you think, like, share. Yeah, leave a sweet, sweet comment, guys. And sir, leo kuna holiday. Yeah. Ni holiday gani tuna celebrate leo? Leo, hiyo ni holiday ya Islamu yenye inaitwa Eid. Eid nini? Eid Mubarak. Eid Mubarak? Yeah. Okay. Unaweza jua inahusiana na nini? Yani wana celebrate nini? Ni Eid Mubarak, lakini ni nini inahusiana na hiyo Eid Mubarak? Yenye inahusiana nayo. Yeah. Si ni siku ya Islamu, sasa ni wana celebrate hivyo. Hivyo tu ujui, yeah. Niko nauliza. Leo tuko na holiday. Na ni holiday gani? Ninajua ni holiday ya Waislamu. So mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo. Uh-huh. So, I had to join them. Lakini ujui ni gani? Sijui. Hata ukigesa ujui? Naweza guess. Hebu guess. Eight nini? Hivo tu. Hivo tu. Sawa, umesema eight. Okay, thanks. Uliza, leo ni holiday? Yes. Tuna celebrate nini? Tuko Islamu. Leo ni holiday ya Islamu. Ndio nauliza, hiyo ni holiday gani? Idul Fitri. Wana celebrate nini? Kama vile Christmas ni hii, kuzaliwa kwa Yesu, wana celebrate nini? I think ni siko sure, lakini ni tu wanapenda tu kutulia leo. Na wanapenda kutulia? Yeah. Sawa. Okay. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again with another vlog. So today I decided to do a vlog. It is on a Wednesday. Jana ilikuwa weekend, ilikuwa holiday. It's around 10. Tusha kunywa breakfast. And then nikakaa hivi nikasema I have to vlog today. Hata kama ni a bowling day, msini judge. Una how I've dressed, ni vile kuna baridi guy. Nyeri kuna baridi, hebu see myself. Niko na sweater, niko na nguo nyingine na niko na dress juu. Oh, msini judge by the way. Sisikia hata kutoa hata moja. Anyway guys, so I'm starting the vlog here. I'm trying to clean in the kitchen na nilipokosha vyombo. Then after that, wacha tuone the activities maybe nitafanya during the day. You see how my day inakuanga. A bowling day in my life, yeah. Vile inakuanga, vile nashinda. So after this naekelea sweet potato. Yeah, na miss kukula, tuko na sweet potato, ziko hapo na sitaki ziharibike, so I have to like cook them. Sijui ni kukuka ama ni kuboil, so hope you love the vlog, eh? Sasa wacha ni madeze kukosha vyomba, then maybe nita tuende tukawashe jiko. Yeah. Thank you.
iko pale. Nini? Ba. Ah. Kuti iko pale nini? Nini? So guys, I'm at Naivas. Nimekuja kwa evening date kidogo hivi. Na hakushiko na sasa. Yeah, sasa niko Naivas na ngoja nikushewe. Yeah, my day has been good. So far I think na kitu kubwa ya kuonyesha ba show for the kitu wani na kani kufili mwa na shoot you have fun. Make sure you subscribe, comment, like, share. Yeah. The vlogging in me don't allow me to do any material. Ni mnaye mkono so mimi niko nimeshanawa.